Niko pale sasa mimi nimejikaza kuangalia kibeti ya huyu mama, nikaona kuna vile imefunguliwa kiasi, alafu kuna doors zimechaka, hata ni kama alikuwa ameibiwa tayari. So mimi kufanya hivi nikaona si ni kazi ya haraka haraka, nikatoa ile kijaketi yangu juu kulikuwa kia leather, mimi nikafanya nikashika ule mama, nikachukua jacket na nikaanza kazi yangu. Nimeenda tu kushika, nikashika bumba kabisa, nikasikia hii mkono yangu juu nilijaribu kushika hivi nikashindwa kuinua. So niliingia sana shikaje, kwa hivyo ilikuwa ni pesa mingi. Ile nilienda kuinua hivi sana juu ndio inaenda kutoka. Nilisikianga nimepigwa kofi hapa chini, ule mama nduru na akatoka mbio. Kidogo kidogo nikaitwa mwizi. Kufanya hivi ni kunaulia jamaa fulani alikuwa anapita, akaona Kenya nafaa. So alinipiganga kofi ya kuwa amelia mwizi. So mimi kusikia mwizi nitokanga mbio, nikaenda pande ile ya Mudhurwa. Sikuingia Mudhurwa, kuna hiyo njia ya kupanda na railways. Kuingia pale, sichakora ameamuka, raia nikarudishwa. Na yeye karibu hata polisi wakaribiangi pale ikarudi. Kurudi nikajiuliza sasa hii ni kazi gani nafanya itao? Na ni kimado. Kuhamia Dandora ile ni mtasa nimeingia na unajua Dandora ni wapi. So nikaingia na kufanya makosa, nikaenda mwisho wake sasa huko phase 5 huko mwisho, terminus. Huko mwisho sasa huko ndio nimeenda kufanya nini? Nimeenda kuishi. So nikatulia huko. Kutulia nikaendelea nafanya kazi yangu ya upasta na narudi wapi? Sasa mimi siishi tao. Sasa nimeanza kujipanga na maisha imefanya nini? Imeendelea. So nikuendelea na maisha. Nikawa nikiingia mtaani, kukawa sasa nimeanza nikiingia mtaani unapata siku nilikuwa nakunywa pombe sana. So nikitoka tao kama sijakunywa tao kuna mahali huko mtaani naingia naenda nafanya. So the more nakunywa napatana na mavijana wa Dandora. Na unajua Dandora hizo time crime ilikuwa juu, wizi iko juu, yani wajali. So nikaanza kushikana na company tofauti. Najuana na huyu, alafu najua mtu mlevi huongea sana. Alafu anafungua ngaroho. So mimi nikawa nafungulia. Mimi niko hivi. Mimi naweza nikawa sasa unaona wajamaa wakaanza wakinitiwa na jamaa basi ana do. Ndio nikiingia nimekonga huko fala amenipatia kitu kama ka 50 nimeingia pale, pewa chupa 3. Umepata kakijana kana kunyonga makali kamepewa chupa 3. Kesho mbona hatakuita ango? Utaitwa ango. So nikaenda nikitengeneza kajina. Nakula tao, nakula mtaani. So ufika kuna group fulani ilikuwa imeendeleanga ilikuwa inajiita 42 brothers. So ama vijana nikawa nashikana nao sana na tunakuwa mabeste sana. So kuendelea hivyo, mimi nafanya kazi yangu ya upasta na nafanya hii ya mtaa. Niko mtaani sana jaribu. So kukakaa siku moja, sitataja ni nani, but lazima niongee. Mimi nisemanga kama kitu ina happen, wacha tuibonge. Kwa sababu si uko hapa kukuharibia, niko hapa kutuma wewe usijiingize hapo. Hiyo ndio mimi kitu imenileta hapa. Kama wewe unaendelea nao, endelea nao. But mimi sijakuja hapa nikufanye uachane na hiyo kitu. So mimi niko Dandora, sitataja huyo polisi jina, lakini nitaongea hiyo story venye kili happen. Juu sijakuwa nikiongea kwa hizi zingine. So mimi niko wakati nilikuwa naishi Dandora, nilikuwa napenda kurauka mapema. Si ati niende kazi. Kazi yetu ni masaa mchana ndio unaenda kunyang'anya watu na ukoni man. So mimi naamka mapema naenda pale stage naangalia vile mavijana wanaibia watu. Hizo time ukitoka tao pale stage unaona venye stage zao pale ama mahali pengine unaenda wewe unashuka gari vizuri unatoka. Ile ya pale Dandora ulikuwa unashuka, waizi wamesimama hapo. Ukishuka unapolewa hapo. Na Karawa wako wapi? Ako pale. So mimi nikawa nabambika. Yaani sasa nabambika naona njaro manzi. Watu wanaibi. Kwa ni falaja. Mimi naweza nunua panga nikuje ukiniibia. So nikawa nabambika na ile njaro sana. So mimi kwenda pale tukaanza kukua marafiki na hao maaskari wa wapi? So siku moja nikapata askari mmoja. But uzuri sasa ni marehemu. Mwenzake ndio bado hako. Walikuwa 3 hizo time but sasa hii nasikia amebaki mmoja. Sijui nini ili happen but hao wengine nisikia wamefanya nini? Wamepass. So huyu mwenye alipass tukaanza kujuana na yeye. So unapatanga kuna kuanga na masini ufanyika nini unapata wase kuna mali ujiwekea. So Karao tukawa tunajuana na yeye nini. Sasa akataka kunifikia. Mimi na ujinga wangu nikampeleka na rada. Nikamwambia mimi sikulangi kama wajinga. Unaona wanakuja kukula kwao nyumbani. Huyu mtu atakuuawa ni dakika moja. Mimi ni mtu ninatoka hapa ninaenda Nakuru natafuta pesa na. So akabambika akaniambia na sasa tunaweza bonga kibiashara mimi na wewe tusaidiane. Niko na vitu fulani unaweza nitafutia soko ama venye tunaweza zikulianga. Kusikia soko ni nini? Kuniambia nikastuka nimesema hebu labda nipe nafasi nifikirie. Venye tunaweza tukafanya. Kaniambia niko na kadhaa tunaweza pata mali tunaweza zikula ni sawa. Ukizipata mali tunaweza fanya biashara ni sawa. Si mimi nimepata homework nikarudi home. So niko hiyo kitu ikanisumbua karibu 3 weeks. Hizo ni vitu fulani naambililiwa. Nifanye nini nizipate?
Usisahau natokanga na kuja naingia kwa bar na kunywa, nani napatana nao ni vijana. So idea yangu kubwa kutoka kwa ule karao ilikuja kwa vijana. Si kama unanipata. So vijana nikaanza sasa kuwabai pesa. Naingia na pesa na kutolea form, nikaanza kuform to group nini. So ama vijana ikawa mnataka kwenda squad. Mimi naenda nakuta ule mjamaa wangu nawekelea pesa fulani. Juu nilikuwa na do hizo time. Nikienda kama naka 60 nachukua kama 3 ama 2. Inalingana ni aina gani. Nikizichukua nakuja napata wale vijana. Niaje? Kama mtaweza kwa hivi na hivi. Hata walikujanga wasa inakuta ni hawa na nikuta mpaka usiku. Niaje? Ama wanipigia mpaka simu niaje? Si leo tuko na wera fulani, si tunadai ABCD. So mimi natoka mahali niko nakuja na wachukulia mali na wahaya gari, kama ni gari na wajua naenda robbery, alafu nawapatia pocket money ya kuwashikilia kwa njia. Kama nimewapatia kama ka 30 ama ka 40, wakikuja na wekea wanakuja na kama nimewapatia 30, mkikuja mnaniletea hii moja nimechukua na 20 ama nimechukua na 15, mtaniletea mlete na 20. Hii nyingine hivyo hivyo. Alafu hizi pesa zangu za stock mtakuwa mnaniletea. Yaani kuna pesa iko na pesa fulani juu yake. So tukawa tunaelewana kibiashara namna gani? Vijana wanaenda wanapiga biashara na mimi wananiletea yangu na kata juu kwa juu, narudisha mali za wenyewe, wakihitaji sasa tukaendelea tukafanya biashara. Tukaendelea na hiyo biashara tukaendelea. Lakini usisahau na shughuliki naongelea about pistol. Hizi pistol za Seska, hizo ziko mtaani unanielewa. So naongelea vitu kama hizo. Karao anatu like sasa huyo ni marehemu, acha tu niseme ni marehemu kwa sasa. So jamaa wakaendelea hivyo. So ananiletea tukaendelea na biashara mzuri. Kwa ni siri ya watu wangapi? Mimi na huyo kana wenzake hawajui walikuwa 3. Hawajui kulingana venye mimi nilikuwa najua na venye tulikuwa tunapelekana. Juu mimi sijaipiga biashara na hao wengine. Yeye ndio nilikuwa napiga na yeye biashara. So kuendelea hivyo, usisahau nafanya kazi yangu ya maombi. Natokea mimi utanipata nimeenda nimelilisha mtu huku na pisto ama nimekutolea hapa utanipata. Mimi nakuja na kufanyia hivyo na kusponsor enda ukawalilisha na mimi natoka naenda huko sasa kwenda kuobtain sasa vizuri kuongelesha na ulimi. Sasa mimi nilikuwa naibanga na ulimi, wale wanaiba na kifua. Hiyo ndio difference sasa. So mimi kufanya hiyo kazi, siku moja tukaambiana jamaa mwingine tuingie Twitter tutafute pesa twende ka safari mahali twende safari mahali mbali twende tukafanya job huko, kwa sababu tukiwa huku hii haitubambi. So mimi nikamwambia ni sawa, lakini unajua mimi story ya tao mimi sipendangi, lakini twende tucheze hapo Tomboya, Ludhuri, hizo malaini, lakini huko kwingine mwanzetu ni kubaya. Sisi hao tukaingia tao tuko mtu ngapi raundi nikiwa raundi nikaona kajamaa kambeba before papers zibaniwe. Kuna zile paper fulani za kitambo, wachana hizi makaratasi hizi za green black. Kuna zingine zilikuwa zinauzangwa sijui ni 50 bob, imechorwa kidoli ama imechorwa mrembo ama kitu fulani. So hiyo karatasi nikaona imepangwa masimu, yani kuna mabox. So nikaenda nikakuta huyo mjamaa, nikamsimamisha. Alikuwa ni mjamaa kutoka Athi River Mkamba. Nikamsimamisha tukaongea, nikamwambia mimi naitwa hivi na hivi, nikaita mjamaa wangu wa kazi. Sasa anatuambia Kenya ako nacho, akasema ako na 4000. So ni kutuma unasianga mahali mtu anasikia unatumwa enda mahali fulani, enda ukaombe, toka hapa hesabu vikingi 1 2 3 4 5, enda usimama hapo, sema baba yetu aliye mbinguni mara 5, alafu sema amen mara 5. Kuna sauti utasikia kutoka mbinguni ambaye itakwambia vitu fulani. Sasa unaanzanga na mtu wako anaenda, akienda anakuja anadanganya huyu nimesikia, lakini sasa Kenya ataenda asikie na kuwa nimeambia huyu. Ule mtu kama ako na imani, kuna sauti atasikia mwenye aliba vitu zake na mali utapata kazi, sema amen, kimbio muulize amesikiaje. Sasa kifika umesikiaje bro? Nimesikia mwenye aliba vitu zangu, haki na wewe utapata. Ule mnajua kuwa nini unabaki ngai. Na huyu mchungaji amejua kai, kwani ni ukweli? So next ukiambiwa upatiane ubishanangi, shika. Hata unataka kwenda kusikia nini? Sauti. So sisi tulifika hapo, nikaitisha mjamaa mastenje. Kwanza nimesikia kuna simu 52. Alafu si hizi fulani ni hizi Samsung S3 wakati zilikuwa zinakuja Tecno Y5. Hiyo time ndio zimekangwa. Ile zile simu hata ungeuza pesa kidogo ilikuwa shilingi 1000 ngapi? 3000. Ungeamua tukuuza pesa kidogo. So mimi nikatuma jamaa wangu. Mimi ndio mwalimu. Huyu jamaa mwingine wangu ni wa mkono nikamtuma akaenda karibu. Huyu jamaa mwingine kumtuma, huyu best yangu akaniambia, "We, unatuma nini na pesa? Ako na pesa kwa mfuko, muitishe hizo pesa." Nikamwambia, "We, mimi sipendangi kuitisha mtu nikuwa nisha mtu. Hiyo ni swara." Bana, nikamwambia kimbia umuite leta karatasi. So zile karatasi nikabaki nao nilikuwa nimeshika aje? Simu 52. Jamaa akaenda akamuita. Wakati anamuita akakuja nikamwambia, "Bro, mbona una imani? Kuna kitu unaonesha uko ndani ya mfuko wako. Unajua unaongea kinabii." Jamaa akasema, "Nipe pesa." Akienda kusema toa, nilisikia nimeshikiwa hapa.
Best yangu ametoka mbio, ule customer amestuka. Nimeshikiwa wapi? Pale kwa Chania Cool stage ya kwenda Mombasa. Kama kuna mtu anajua kuna petrol station ni Kenol ama ni Kobil? Kenol hapo, kitu kama Kenol. So kushikiwa hapo nimevuruta nimepelekwa pale kuna kuanga gari uingilia pale alafu unaona venye gari tu ingia kwa petrol station inaingia na inatoka. So mimi nimeingia sasa niko hapo katikati nikapelekwa hapo. Mwizi raia. Nikabaki pale na watu kama 10 wamenishika. Ile jeshi nyingine wale unajua venye tao masaa 6 saa 6 hapo kuna kuwa na maidolas wengi sana tao. Hapo ndio ukienda asubuhi Nairobi kutoka asubuhi saa 12 mpaka saa 3 hakunanga idolas Nairobi town. Lakini fika saa 4 unapatanga ma-idols sasa ndio wamekuja na magari za bure. Tao wameanguka. So jamaa katolewa mbio. Kutolewa mbio alipelekwa mpaka Grogo. Uzuri ukifika Grogo, mimi ndio nimebaki nimeshikwa. Ukifika Grogo, sema wale makanika ni wabaya. But hata leo kama unaniuzangia kitu fulani, nikuone na noma nitakusaidia. Sasa kuja ni aina gani? So sisi tuko natokanga tukitoka tumetoka biashara zetu tumekuja na vitu kali kali. Hatuna labda mahali pa kuuza. Wale makanika ndio tunafanya nini? Tunawauzia. Unanielewa? Si tena buy jo. Hata mimi siwezi ona kitu kali unauza nirudi niilenge. Unanielewa? Na ni kitu mpya hata kama umesijui mimi mahali umetoa. Wewe ndio uko na laana zako huko. Mimi usiponiuzia utauzia mwingine. So wale walikuwa wananunua aje? So leo jamaa kufikisha Grogo. Wale makanika wakachangamkia raia ikafanya waligongo wengi juu kuna mwenye alikuja akitoka damu. Kukuja sasa walikuja kwangu na fujo, vita. Mwizi. Mimi hapo wakati wao waliteremka nikabaki na mbugi kidogo nikapigia jamaa fulani nikauliza, "We, nikuuawa na niko River Road, mko wapi?" Wala jamaa wa kadi jo walikuwa wanatusaidia, walikuwa wananisaidianga sana. Nikipata shida na wapigia haraka wanakuja wanatoa kwa ngori ama wanatuma askari. So kwa wapigia wakatuambia leo tulienda mazishi ya fulani. Mimi kusikia hivyo Mungu wangu, sasa niko kufa. Mimi nikakubali ni dead. Mimi nilikuwa nimekubali. Sasa kukaa hivi wajamaa wamerudi na fujo ngoto nini mjamaa mmoja amwagiliwa achomwe petroli ikanunuliwa Maasai wangu akamwagiliwa achomwe nani hakuna kiberiti na sasa nakula mateke hapo mingi wakati wanasema hivyo kiberiti masoja wakakaa. Nyinyi hamna vichwa mzuri, mnataka kuchomea mtu hapa. Si mwende mkachomea mtu ili petrol station mtachoma hii area yote. Ndio mkachomea mtu wapi? Pale Sagret. Sasa nitoleo hapo nipeleke ile line ya Sagret. So mimi niko hiyo harakati ya kushikwa jamaa mmoja akachukua wallet yangu na simu. Hapo ndio nilisaidia. Nikasema mimi mnanichoma mwizi na huyu ni mwizi. Si hata huyu ni mwizi, aunganishwe hapa na nikakwama na nikamshika hapo kwa kuoza na nikashika zile chuma fulani zinakuwa. Lazima sasa jamaa akanirudishia wallet yangu. Wakati tunabishana na vuruto hivi miguu, toka mateke nilikuwa nimepigwa wewe. Kukawa kuna askari anapita sasa. Sasa askari mwenye ameandikwa. Venye aliona kongamano nasikia chomwe vuruto yeye alitoa pistol na akafanya nini? Akapiga risasi juu. Kupiga sio unajua kila mtu atageuka na songe nyuma. Kukuja akapata ni mimi ananijua. Sasa alikuwa ananipata pale kwa kadi 3 natumwa Maasai pelekea ule 100. Wananijua hiyo njia sasa. Pelekea ule 100. Akanulia Maasai ni wewe. Sasa hakunitia hapo. Unajua hizi pitaka pia ajulikane ati ananijua. So kaniambia nini mbaya nini kuja kuniangalia hivi akaniangalia na mimi nikamwangalia akaniambia kuja hapa. Nani mwizi nani ameibio ni huyo. Akaniambia Maasai wewe ni mjinga. Watu wa fix wanauawa kila siku. Mbona unaingia kwa hii kazi? Nani complainer ni huyo. Nani alikushahidi ni hule. So tukatoka. Huyo sisi tukapelekwa pale audio. Kuna na container kako hapo kama polisi wakikushika tao tu umefanya makosa na kupeleka hapo before kupeleke sendro. So mimi nilishikwa nikapelekwa hapo. Obviously mimi kujua mimi nilikuwa mjanja nikajua hii ni kesi huyu ni mtu nimeshika saa hii. Kwa hivyo yeye anajua simuibi lakini yeye anajua anamuibia na huyu polisi anajua anamuibi. So niliharakisha nikachangamuka nikamwambia yule polisi tukitembea tuna mapingo usifanye hivi. Wallet yangu niko na 3,000. Fukuza tu hii maiti tunaitanga maiti. Fukuza hii maiti fukuza tu fukuza huyu mtu juu nikikaa naye ndani kio robbery stroke 1 kwa sababu si nimeshika hadharani nikimwibia na nimeshika na vitu rendered kwa mkono na ni mchana so ndani kio so mfukuze hakujifunga dau 3 ipatikani haraka nikamkunjia akachukuza kufika hapo kwa makondeni akaita kijana akamwambia habari yako kijana hii Nairobi unajisa akampatia advice lakini akamfukuza mimi nikawacha pale ule shahidi sasa akakaa na makelele zake nini tena mimi nikachukuliwa hapo akaniambia nimemwachilia lakini mimi sikuachilia sira yeye imeona nimekushika sana nakupatiana kwa mapolisi wengine so upeleko sendo uje wenye utafaa so sijui watakuanikia makosa gani nasikia nimeshikwa na robbery stroke 1 kufika sendo nimeshikwa na ulevi na mimi si mlevi naona venye kesi inageuzangu haraka nimeshifika na ulevi so nilikuwa huko imefika magizani usiku wakati nimetulia ile ma 66 ule jamaa alinipigia nduru tao naye akashikwa na msako akaletwa wapi purubushu
kwa ile seli. Ule mmoja alisababisha nishikwe na karibu nichomwe na watu, ninanuka petroli juu yake, akaleta sento. Sasa ile masaa kuwekea hapa jioni saa 12. Kutoka hivi naona, ai sasa kumbe alikaa kuna rungu amekaa hapo, hataki kutoka juu, anajua niko wapi? Niko huku. Alafu sasa mimi mzuri nimeingia huko nikapata kuna mavijana wa Dandora ambao wamfanya nini? Walikuwa wameshikwa. Sasa wamekaa huko like 4 days, kesi yao ni ya CID. Ingia ni nini? Unaniambia unanuka petrol. So kila msema wewe ulikuwa uungue. Madamu nimetoka nundu niko nazo. So mimi nikafanya na that's why ndio unasikianga na kuanga kila time nikilia kichwa. So injuries zilianzangia huko sasa. Juu kupigwa, mabuti, so injuries zikaanzia wapi? Hapo. So mimi nikatulia. Nikao pale tukaenda nikachukua sapa. Nini. Sijui nini ilinishika ikanitoa hii room mimi nalala nika. Kuingia hivi huyu jamaa alikuwa amekaa kwa kona. Si unaona nyumba venye inakuanga, nyumba iko hivi. Sasa alikuwa amekaa kwa kona kabisa, kwa kona hii hivi venye ukuta inaenda hivi. Sasa alikuwa amekaa hapo. Kuingia hivi nikamwambia, "Oya." Akaniambia, "Ni aje bro?" Wewe si wewe nilikuwa na wewe nilikuwa before aseme hivyo alikuwa anateka mingi sana kwa mdomo. Na tuko kwa obvious hakuna seli nyingine nitapelekwa. Hiyo ndio kiburi ya mtu kichwa ngumu. So kumpiga wale marafiki zangu wakasikia wakakaja. Ule jamaa alipigwa mpaka nikaondoka sana naambia acha nini na yeye sasa. Polisi pia kukuja. Kaambia hebu polisi nizinukie. Huyu anafanya nini? Huyu sasa ndio alifasababisha hii mafuta nanuka. So hata hakuhurumiwa pia yeye. Akaambia kwende mjinga na misho lakini muache vita. Nini akafungia. Kesho yake mimi nikakaa ilikuwa ni Friday, nikakaa Saturday, Sunday, Monday wale wa jamaa washamaliza shughuli zao nikaenda maadhishi wakakuja wakafanya nini? Wakanitoa. Mimi kutokea raia nikajisa ni kazi gani ndio kufanya. Uzuri yangu kila time nikifika mahali kuna noma, mimi hujitoa. Sifanyangi hiyo kazi tena. Kazi naweza fanya kazi gani? Bana kuna mama fulani tulikuwa tushapatananga na yeye ambaye alikuwa anafanya kazi nyingine ilikuwa inajiita Kudra. Sasa tuko hiyo ni 2015 tumeingia 16 sasa. Siku zinasonga bado. Dandora bado nafanya mambo. Kuingia 2016 sasa niko Dandora nimeshika vizuri, hakuna mtu anijui Dandora. Yaani si ati kila mtu juu mimi ni wa kutoka asubuhi na rudi usiku. So wale ma youth man wananimezea vizuri sana. So niko na squad yangu ya mavijana, niko na ma big man huko. So mimi nikiingia mimi ni sponsor wa Wezi. Sasa hiyo ndio ilikuwa. Sasa mimi nilikuwa mdozi wa Wezi ama mimi nilikuwa mmoja wao. Hapana, hao wa Dandora nilikuwa sponsor wao. Yaani do zangu zinatumika wafanye kitu. Do zangu zinatumika alafu mimi nakula interest kidogo. So tukasukuma ma 2016 imefika najiuliza nifanye kazi gani nikakumbukanga huyo mama. Alikuwa yani wamama wamejaa vizuri. Wamama wamejaa vizuri kabisa. Mama wamejishona vizuri. Sijui nitakupatia mfano na nani amejaa vizuri. Alafu wa smart. So nikamwombanga kazi nikamwambia ni aje fulani poa. Mimi nimesotewa na mimi kuna kazi naonanga mkifanya. Akaniambia hapana kwa saa hii yuko hiyo kazi but kuna nyingine ninafanya. Kama utaweza nipigie kesho, nipigie leo jioni, kesho asubuhi tupangane venye utafanya nini? Unajua ni kazi gani hiyo? Kwenda kuiba vitu kwa supermarket. So huyo mama akaniambia kama. So kwenda kesho yake akaniambia ile kitu iko. Sasa sisi tunaenda kwa super, tutafuta unaona kitu kama Dettol. Ile kale ka ni 2 liters kale kanatoshananga hivi. Ile ukinunua hizo time nadhani sijui ulikuwa unanunua sijui ni 15 ama ni 1600. Sasa sisi tukizichukua tunaenda tunauza 900. Kuna duka za kuuza 900. Kuna duka ziko Nairobi. Hata mimi sasa niko na pesa niseme sitaki kununua vitu jeni kwa duka naenda kwa hizo duka. Na sasa nanunua hata safari boot na shilingi 1300. Yaani vitu pale ziko cheap. So tukawa tunaenda wananiambia tunaenda tunachukua. Alafu kuingia kila super. So unapiga hesabu. Ukiingia hii super mara moja uchukue Dettol 2 ama 3. Hizi Dettol kuna mtu mmoja anaingianga super. Tukiingia super tunaingianga sisi wote. Kuna mmoja tu anatangulianga. Anaingia na sunguka tu raundi kamoja kazuri, anacheki tu position mzuri anatoka. Huyo atarudi huko, anapiga simu. Anamwambia sasa unaona line fulani, msiende kwa bata. Kuna ni zingine zinaitangwa bata za cream. Zile cream fulani, si unazijua? Hizo cream sisi tulikuwa tunaziuza 500. Na nika kitu kanatoshana aje, nika box kadogo katoshana hivi. Tukizichukua unaweza ukabeba kama hata 8. Chukua 8 hiyo ni peke yako ni shilingi 1000 ngapi? 1400. Alafu ule mama sasa atajabeba hata 8 kwa sababu akona kibeti. Alafu muwe na mnono. Mapaja zinabeba vizuri sana. Sijui kama unanielewa. Akifanya hivi miguu azipange hapa, arudishe skati yake au utaelewa na utajua. So tukiingia kwa supermarket tunaingianga direct mpaka kwa ule mtu wa bata. Ule mtu wa bata mimi nasunguka napita hivi. Naenda pale na hakikisha huyu mtu wa roho kama kuna mtu kwa hilo nahakikisha mmoja amemuita huyu wa hilo anaitwa na mmoja wetu pale anarudi nyuma. Alafu mimi nasonga kwa ile line yake naita ule wa bata mwenye anachunga bata pale. Oya kidogo tu.
Si atakuja. Obviously siwezi puuza customer. Hiyo dakika ya kukamu hivi, jamaa wangu ashafika hapo. CCTV waachana nayo. Pale ni dakika 5 mnakuwa mmemaliza hiyo shughuli. Hata dakika 5 ni mingi. So yule jamaa nikimuita nimuulize, Nasa natafuta perfume fulani, kampuni inaitwa. So unajua yes ameniface hivi, mimi na face mtu wangu. Sasa naomba sumalize nimalizie mtu. So inaitwa perfume inajiita ya kampuni ya. Wait a minute, inakaa kama yani unamkeep kabisa, unahakisha kwa busy. Kwambia hizo inaitwa aje. So mjamaa wangu anachukua, unaona ametoka. Akitoka namwambia ama wacha tu nibebe tu ya inashi. Anatoka hapo. Si hata rudi tu pale naenda asimame aje? Asimame. Hiyo faster. Situko mtu ine. Ule wa ine anakimbianga kwa ile kona. Kuna mahali kwa spark ile ukiingia spark hii ro. So hizi roho za mwisho pale kwa kona. Hapo ndio tunaekangia vitu zetu. So anapelekanga ile nini yenye amebeba, anaekelea gazeti juu anaenda pale. So wewe ule mtu anasimamisha ile laini na kuja kwa ile nyingine na kuja. Akiniangalia hivi, wale wenzangu wawili washafika pale ni kuweka haraka. Kabla anijibu shamaliza, anamwambia asante sana nini labda wewe unatoka umeenda unachukua laini. Wewe unatoka hasa na gazeti, wewe ndio unaenda kulipa gazeti. Hao wengine ni chua tukafanya hiyo kazi. Kufanya hiyo kazi akarudi. Hiyo siku patanga noma. Nilipokuja nikapatana noma. Junction hii nini Dagoretti Junction hiyo mall. So tulikuwa tunaenda kwa mall lakini hatuwezi enda za ghetto huko ati twende tulipata tuko hizo line siji task sile ya Kayole huko utamadwa. Tunakuja hizo za Masongo hizo za huko juu. Unaenda ya center vitu kama hizo mahali kuna alami huko ndani kuna watu wako busy wanunua. Mtu akiona scandal yote anaruka kando, si mwenye akisikia mwizi anarukia hapo. Unajua ghetto ni different. So siku moja tukawa tunaingia ya senda nini ABCD. So siku moja tukawa tumeingianga hapa hii ya Junction hii hapa Junction. So tukaendanga huko tukaendanga kwa mahali kuna uzango vitabu. Kuingia huko kwa vitabu tulikuwa na mama mwingine. Tukifanya mimi nikachukua zangu nini nikazipiga. Unachukuanga kuna hizi mashati fulani mabaret. Si mabaret pilot. Hizi unakunja mkono. Hizo shati hizo za jeans ukivaa uweke kitu pande ndani iweze julikana kwa sababu si ya jeans. Ni kama tu ya jeans hivi. So inakuanga iko full si kama ya material ati ukinini inajikunja kidogo. Ile iko hivyo tu straight. So unaingiza na tumbo yako unakaaje. So kitu yote umebeba hapa kuna mtu anajua. So unatokanga hapo ni kama unaomba tu ufike kwa gari ndio upumue vizuri unaenda kwa gari. So mimi nikafanya nini tukafanyanga hiyo. So kwenda kutoka tukamalizanga na but ile siku ile tulikuwa tunatoka na penzeli kutoka hivi tulipatananga na watu wa CCTV wakiingia. Na sisi ni kutoka tunatoka. Wenye najua ya send nini Dagoretti ukiingia huko kwa hoteli nini hivi. But ukiingia tu hivi uingie hivi bookshop iko pale. So hapo ndo tulikuwa. So jamani kutoka wametoka. Sijui wanakuanga wapi huku wametoka. Nikukuja walikuja mbio sana sisi ni kutoka. So venye tulienda tukakaa like 2 weeks. Damu mwingine kaniambia turudi wapi nikarudi na squad nyingine. Kwenda kuingia kuna madam alikuwa mbele yangu sasa. Huyo madam kuingia hivi ile kitu alipatana nao kitu ya kwanza ni picha yangu. Watu wanapiga yangu ushaingia kwa hizi mall ukiingia tu hivi unaendanga unapata kuna mahali kuna kikio. Alafu kumeandikwa kuna mapepa mingi, sijui unaonesha ofisi gani sijui. Alafu hujaiona picha sijui za mtu amepotea za mtu afanya nini. Hujaiona hizo zinakuwa picha za wezi sasa. Ndio ule security yote anasimama hapo, anaendanga kwanza naangalia hiyo sura vizuri anaiangalia na sasa niko hapa kwa mlango. Huyu mtu apiti. Sasa mimi nimepiga ngo ya Dagoretti kona. Mimi tu niko shughuli zangu. Kwenda kuingia mama alirudi. Msirudi. Sasa unajua hizo ni sirudi. Sasa mimi niligeuka tu zile za nikaenda. Kuti akaniambia manze umeponea kidogo ulikuwa ushikwe. Mimi kwenda hivi nikaona sasa kazi ni gani. Tukakaa na huyo madam akarudi kwa ile kazi yake juu yeye ndio alikuwa anajianga hawa jamaa. So kurudi ile kazi sasa ya Kudra. Ambapo sasa tumesukuma tumetoka 2017. Tumetoka 2016 sasa tunakuja 2017. Unielewa vizuri 2017 sasa tumeingia 2017. Kuingia 2017 tunapiga sasa kazi ya Kudra. Sasa hii kazi ya Kudra ni kwenda sasa kuibia wazungu. Sasa tuibii mtu mweusi. Tushachoka na watu weusi. Tuna upgrade. Sasa tuka upgrade akaniuzia tukaenda tukatafuta tukaingianga kwa hiyo nini akanionyeshanga squad. Na by the way siku ya kwanza kwenda kwa sababu after kuingia nilitoka kwa hii kazi ya maombi kutoka ile kazi ya nini nilikuwa nakunywa sana but sikuwa na do. Kukuja nilikuwa nakunywa pombe za ufala. Sasa kuja kwa upasta at least nakunywa pombe tu adabu lakini nakunywa sana.
So nimetoka kwa hiyo nimekuja kwa kazi ya supermarket. Umeenda hivi lunch time, lunch time ndio wasewa supermarket wanakuanga wamelala. Na Wednesday ndio mizigo za supermarket. Mimi najua mpaka siku yenye mizigo stock ya supermarket zote huangushwa. Zinaangusha Wednesday. Labda ziwe zilichangiwa. Ilikuwa ni Wednesday nini zote. Ukiingia kila supermarket Wednesday ndio utapata ndio wanaweka stock. Ndio wanaweka stock. So tulikuwa tunatembea sana. Hiyo siku tulikuwa tunapata pesa. Unapata hiyo siku umetokea umekuja na kadhati. Na umeenda kitu kama 4 hours. So umerudi mtaani. So nini utafanya? Kuingia kwa klabu, kuwekelea miguu pale juu na kuitisha. So nikawa nakunywa sana. So tumefanya hiyo shughuli imetoka ule dems tumeruka kwa Kudra. Sasa Kudra ni kwenda kwa airport, kuingia kwa magalito, hizi KFC. So unajua wazungu wakitoka airport anaenda kwanza pale kufanya nini? Kukunywa. Sasa usiniulize anaenda kufanya nini na mzungu. Ile bag yake hiyo ndio sasa tunabeba. So siku ya kwanza tukaendanga demo akanifunza kazi na tukaingia kufanya kazi tuliendanga Westlands. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza ya Kudra, kwenda kuibia wazungu. Kwa pale Westland ukitoka pale Westland sasa sio nje inaitangwa aje ndio ukuje hivi ndio ushike barabara ya kwenda Westgate. So na hiyo kwenda hiyo supermarket ya Westgate opposite kuna club, sijui ni club ni hoteli iko mahali juu ya vioo. So mimi nilikuwa nimelewa sana huko, nilishikia pesa ya kwanza. Sikuwa nimeshika, nilikuwa nimejipata nimeshika madoo, but saa hizo doo za haraka na za mbio hivi bila hata kuunderstand zimetoka wapi, nilianza kulia hapo. Design siku ya kwanza nilikulanga 120. Na sasa siwezi jua ilikuwa siku ya kwanza, kwa hivyo ujue niliibiwa pesa ngapi. Niliibiwa pesa mingi. So mimi nikapatiwa hiyo 120, alafu napatiwa ni kwa mlevi. Hata nikushikwa na shiko, wewe utoke twende, unaona kazi imeisha. So tumeingia huko tukua squad. Kumbe wa jamaa wameenda wakapata mzungu na madola na mapound. So ndio wamepita nazo. Zinabadilisha hao kwa kasino usiku. Hakuna kata bank. Kasino wanabadilisha money. Nasema sijaacha. Sasa tunawachanua. But kasino kitambo sisi tulikuwa tukipata hizo dollars nini usiku, wanaingia tao direct tunaenda kwa kasino pale kwa counter. Unafanya exchange, unatoka unaenda. So hivyo ndio sisi tuko na exchange pesa. So kuna ile nini yana kata kiasi, hakupatii exactly amount kama bank, inapunguzwa kiasi. So sisi tukawa tunafanya hiyo wewe. Siku hiyo nikakula nikasikia fiti. So hiyo 2017 nimelea vijana Dandora sana, ninajulikana. Wale masanze wakaanza sasa kutafuta. Hao wengine wawili, mmoja amenyamazia siri kabisa. Aseme ni nani. Sasa wengine wakaanza kutafuta, nikakuja nikapatiwa jina naitwa Mitch. Before wacha nirudi tu nyuma kwa wale watu wa tang. Naweza kumbuka tulikuwa kwa wale wa jamaa wa farasi wakati 3. Wakati nilikuwa kwa hiyo kazi ndio nikuja niingie kwa maombi. Story yangu najua na kuanga nimepitia before ine kali. Yaani zile vitu mimi naambianga tu God bado umesimama na mimi. Hiyo inakuanga number 1 na niliruka. So lazima nirudi hapo, utapata kuna mafanzo wengine washaisikia mahali wakuja hapo wasikie kwa nini hii hayuko. So wakati tulikuwa nafanyanga ile kazi ya Josephine, nikakuja nikajifunza hii kazi ya maombi. Nikijifunza kazi ya maombi, before nijifunze ya maombi nilikuwa na, yani ushapatanga life nataka nikuwe nayo. Nataka nipate manze. Mimi hii mambo ya kukuja hapa kuongoja hizi gawio katiwa mimi nataka nikuwe nayo. So nitafanya ni so kuna jamaa ni marehemu saa hii. Alikujanga kanifunza kazi fulani ambaye ni ya robbery sasa. Sababu ndio mimi nilianza kujua kutumia bunduki sasa. Sikuwa nimeishika, nilikuja kujulia hapa 2015 mwezi wa kwanza, wa pili hadi wa 3. Ndio jamaa alikujanga akakufa mwezi wa 4 hapo sasa. So mimi kufanya ile kazi nimeachana hii ya Kajosa, nimeanza kujifunza hii ya upasta pole. Alafu mjamaa tulikuwa tunaenda na yeye hizi kazi sasa hizi za robbery. Tunaenda kazi nje, tunafanya nini? Tunakuja. Sasa tukawa tunaenda na yeye, So siku moja tukaenda na kazi nyingine upande wa Kemende. Kwenda upande wa Kemende, wameenda wameua mtu. 2015 hapo. Sasa mimi tukua kwa ile kazi nikawa nakereka. Nauliza, manze, sasa mimi siwaambii lakini kwa akili tu najiuliza kama huyu mtu anaweza ni rahisi kugonga ule mtu risasi, basi mimi nikiweza kuasea hapa naweza fanya nini? Kitu ya kwanza sijaiva hii kazi, mistake ni mingi. Kwa hivyo tunaweza kwa kawaida ni mistake nifanye nipigo yangu moja, nibadi nimefanya. So mimi nikaanza kuchukia hiyo kazi ya robbery, kuiba na kifua. Nikaanza kuchukia, kufanya yani kukuta na force si mzuri. So sisi tukarudi na nikaendelea na kazi yangu ya maombi. So wakati nilifanya kukakuja kazi nyingine imetokea. Mjamaa ule mjamaa, lakini tulikuwa tunafanyanga naye kwa hii kadi ya 3, hii kupiga kadi. Basi sasa anajificha kupitia kwa ile nini fulani. So
Nani anaitwa nani? Mjamaa wangu akakam. Siku nilikuwa nimeenda Kitengela. Kazi hiyo ya maombi. Tupole pole tu, so nikaangukianga daktari fulani huko. Huyo daktari alikuwa ndio ametoka tu kujifungua. So alikuwa na mtoto wa wiki 3. Hatakuwa na huruma, lakini mimi najua Mungu alinisamehe kabisa. So tukapatana na yeye, tukamuongeanga na yeye, alikuwa na cash kwa nyumba 40,000. Alafu kwa bank alikuwa na 230. Lakini hizi pesa ATM yake sijui ni kumezwa, alituambia imemezwa ama nini, hakuwa na ATM. So lazima angeenda kesho yake aingie kwa bank direct, apange laini ndio apate zile pesa. Sasa tutafanya nini ndio tupate zile pesa? Tunamweka kama kiporo. Tulikuwa tunaitanga kiporo, tutamweka tumkujie kesho. Lakini kuna zile nini tunamfunga. Tunamuonesha leo ulale ukiomba, usikunywe hii, usifanye. Yaani tulikuwa tunakupima tu. Unakunywanga majani, usikunywe majani leo na usikule chakula iko na chumvi. Kula chakula, yani ni kama unapimwa tu. So ule mtu anabaki na ile imani. Before kesho ifike vitu zitakuwa zimehappen. So sisi tukachukua doa tukafanya nini? Tukaenda. So sisi tukirudi nikaambia mjamaa, mimi ule dem tulikuwa wawili, nikamwambia sasa ni usiku, haina haja tuende ground. Tuingie tu hapa tugonge mbili, wewe uende mtani na mimi niende mtani. Je, alikuwa anatulia Githura. Nini Kayole na mimi nilikuwa natulia. Alikuwa anatulia Githurai na mimi nilikuwa natulia Dandora. So nitumalizane hapo, kila mtu aende stage. So kuingia pale nikapata ule best yangu. Kumpata maana tumefanya vizuri, ni wewe nilikuwa natege. Nilikuwa nimesema ikifika saa 3 kabla hujakanyanga hapa nitafanya nini? Nitaenda. Arif, patio chupa 2 akapewa. Nini rada kesho natakaje? Si leo tuende hivi ulale, tushinde kesho tukijipana tuende mzigo, alafu Tuesday usiku tuingie Wera. Kuna Wera nikamwambia manze, mimi kesho niko na Wera iko Kitengela na nimewekana kipo, siwezi kosa kuiendea. Wewe huwezi kosa. Alianza sasa kutoa umauru. Tukaanza kukosana. Utakosaje kuona na mimi? Sasa nataka kunilazimisha nifanye nini? Niende. Mimi nikamwambia lakini damu yangu inakataa. Nikamwambia manze, mimi sitaenda kwa sababu hii inatokeanga mara moja kwa mwezi. But hii ni kila siku yenyewe mwenyewe. Ile time uko na energy ndio unafanya nini? Ndio unaweza ukaenda. Sasa unaniambia tufanye nini? Twende huko. So jamaa alikasirika. Ile pesa nilimnunulianga zile chupa 2 alinirudishianga. Na akaniambia tumekosania wapi? Na nichunge sana laini zangu juu tushapitana. So siku nzuri. Na mimi nikamwambia tu tulikuwa na unajua ni kemoda tufanye hivi, tutoke sisi tuende, but hiyo kazi sitaenda. Wewe dema kanuza, nikamwambia but kesho tuko na kazi. But naye usisahau watu hii kazi yao inakuja mara moja. Alafu sasa unaona hii kazi yetu tunaenda tunafanyia mtu, hata kama tunanyang'anya mtu atumuumizi. Wase wanaenda wanaua mpaka msee. Mimi natakaje tukienda hapo wanipige risasi ndio itakuaje? Na mimi sijazoeaika. So mdemu wangu sisi tukatoka naye akaenda stage yake na mimi nikaenda yangu. Kesho yake simu jamani amekosa mtu wa kazi. Alafu kazi ya robbery inaenda na watu wangapi? Na ukijaribu hata kugoogle ingie kwa hizi masimu kwa mitandao, ugoogle mali wase wameshikwa. Unaonanga waizi wangapi wameshikwa? Unashajiuliza ni kwa nini waizi ni wawili, lakini ile masini wamefanya ni mbaya kwa sababu wanakuwa wamejipanga wawili mmoja. Ni position hizo. So utapata either wa nje wameshikwa ama wa ndani. Bora ni wangapi? Badule mmoja inakuanga. Sijui ni nini mponea tu kibahati ashikangwi sana. But pia kishikwa, ushikwa. So ule jamaa ile kazi yake alikuanga yeye sasa alikuanga dereva. Kwa dereva hapo na hakuna mtu alikuwa na mtu. Sasa alikuanga dereva wa skuli yetu. Alafu mimi juu ni best yake nilikuanga Gedhugu wake niko nje ya gari hiyo area. Niko Gedhugu. In case of anything na mchanua ama na chanua wenye wako ndani. Alafu ule mmoja wa 3 anakuanga kwa compound ndani ya boma. Alafu wale wawili ndio ingia. Sasa wanaingia wapi? Kwa nyumba na wanafanya mambo. So either hawa ndani washikwe ama wale wa nje washikwe. Ndio unaangalia. So wameshikwa wangapi? Wameshikwa kwa wawili. So mimi kusukuma kesho yake tukafanya jamaa wakaenda. Tuesday sisi tukaamkia tukaenda tukachukua pesa zetu Kitengela na tukarudi. Hiyo siku sasa ndio wanajipanga hao hiyo siku waingie kazi. On Wednesday sisi tukaamkia kazi tuliendanga Kawangware. Kwa Kawangware kibahati mzuri tukamaliza kazi tukarudi tukaacha niache kuita kazi ndio watu wengi wanauliza na mbona unaita kazi? Tukamaliza wizi mapema tukarudi. Kurudi kitu saa 7 saa 8 tukarudi Grogo. Sasa siendi pale juu. Ule jamaa amenikatisia. So nilikuwa pale Grogo nikaanza kusikia kuna kitu sikai comfortable, nasikia tu kuna kitu inanisumbua. Ile skudi yangu je tulikuwa turudi job
Nikamwambia ngojeni nifike hapa juu kwa ile wale watu wangu ninarudi, yani watu walikuwa shanizoea. Huyu anajua tukazi twingi. Ulikuwa na fulani anajua so nikarudi. Kwa sababu hiyo time nilikuwa naitangwa Steve sana. Nina majina mob kila kazi nilikuwa naitwa na jina yake. So huyu Steve, but hiyo si jina yangu. Lakini watu wengi nje wananijua sana ni Steve. Huyu anajua kazi mob sana. So mimi nikatoka hapo, nikapanda nikaenda pale Jakenjili kwa hizi gari za Naikena. Hapo ndio sisi tulikuwa tunachezeanga. Kitambo hiyo supermarket tangu ibomolewa watu ikipatiana vitu ibomolewa mpaka sasa hivi Ejay malizo tulikuwa tunaichezeanga hapo chini ya hiyo mali yao. Watu mnaona wanauza nini za simu hapo, tulikuwa tunatulianga hapo. So mimi nikatoka Grogo nikaenda ile base. Kuingia base nikapata dem fulani anapiga customer, toka hapa toa ujinga. Nikamwambia Kerubo, tulikuwa tunamtaka Kerubo. Kerubo unapiga customer hivi na yeye ndio anatuma unashiba. Wewe kwanza nyamaza na rafiki yako ni pamba ameuma mbaya. Ati pamba na rafiki yangu mgani? Enda pale kwa ile squad ujisikie. Kufika pale nikapata squad. Nini Maasai pole best yako amfanya nini? Alidedisho. Walienda wakasalitiwa na one of them. Akaenda wakafanya nini? Wakawasaliti. Na ule mwenye aliuawa ni huyo mwenye alikuwa anani insist. Na mwenye unaona ile position mimi nilikataa kwenda, si nilikuwa gedhugu wake, wakatafuta mtu mwingine na huyo mwingine sasa. Kwa hivyo kumaanisha ningekubali, mimi ndio ningemezwa sasa. Mimi kufika pale nikastuka, nguvu ikaisha miguu, nikajiuliza, yani hata nikikataa na hiyo fujo yote, ni kifo nilikuwa nakatalia, hata shughuli za hawa watu staki. So tukatoka hapo, after hapo tukatoka hapo tukapeleka na mochari, tukaenda tukaona mwili, mimi nikaona sasa mwili. Wewe jamaa alinyonga na karatasi. Nyonga na karatasi ndio alikuwa amekulika huku. Alafu alikuwa amefungwa pingu. Kwa sababu unaona ile unangengana, sasa pingu zilimkula akienda anangengana, so walitesangwa hivyo na wakauawa hivi na pepa walikufungiwa hewa. Kuna hizi unaona kama makofia fulani mademu vaa za kichwa mapepa. Sasa kuna zile maneno wanatumianga. Unavalishwa alafu anavuruta hapa nyuma. Akivuruta na pakaza. So wewe utajaza ile pepa hewa ujaze sasa ijae wapi? Sasa itatoka. Sasa unauawa na ile hewa yako. Mimi nikajiuliza, yani Mungu umeniepushana na hii. Hata hiyo roba alistaki tena. Jamaa tukaenda tukamzika, hata tukumaliza kumzika. Tukua madhishi, marisasi zikapigwa. Kila mtu ni mwizi ananga amani. Si mara moja hata tumeenda pandie. Ni wapi tuliendanga tena? Kinango. Maaskari waliletwa na lori. Mwizi amekuja kuziko na wezi. Huku kumejaa wezi. Ni mwizi amekuja kuziko. Sasa huko ni marisasi. Toa. Watu warudi mahali wametoka. Watu wa area wabaki. So kana tukazika na Jesse tukafanya nini? Tukabumburisha na tukarudi. So fika 2017 jina imeshika vizuri Dandora. Makarao wakaanza kugundua, mavijana wakaanza kufuatwa. Na vijana wangapi wakauawa? Sasa ni kwa Dandora, ni kwa town naitwa Steve. Ni kwa Dandora nimepatiwa jina naitwa Michi. My real name naitwa Joseph. Utanipata wapi? Ni ngumu unipate. So makarao wakaanza kuchiko, Michi ni nani? So kuna kijana wangu kwanza alimalizangu alikuwa anaitangwa Maasai kama mimi. Alipiga ngio round about risasi. Nikuwa hiyo area. Hata nikuanga sikuanga mbali nikachanuli yangu. Fulani amepigwa akitajio jina Michi. Amekufa juu ya Michi. Kukakaa vijana wengine wakashikwa. So nikasikia Michi natafu. So mimi ile kitu nilifanyanga nikahepa. Nikatoka Nairobi nikaenda wapi? Kakamega. Hiyo wakati God alikuwa amenibless, nilikuwa nimenunua kadinga ka fits. So nimeenda huko, kale kadinga sijabeba kwa sababu kitu ya kwanza nitafuatwa na hiyo dinga. Kitu ya kwanza ndatrack na hiyo gari. So nikaiacha Nairobi. Ile pesa nilikuanga nayo, nilikuwa nakafunga. Kuna time nilikuwa naenda napata 700,000. Sasa hiyo ndio pesa nilishika 220. Nilikuwa nashika 7, kuna siku nimeshika 840,000. Langata. Tulikonga mita 4 kwa bag. Kwanza cash money ya mzungu amebeba na title deed. Hizo title deeds zilikuwa karibu zaidi ya 70 title deed. Sasa tulikuwa tunachukulia mtu, ukimchukulia unaenda supermarket. Sikuna mahali mnaenda mnaweka mizigo unaenda unafanya vitu. So umechukua umetoa pesa zako usitupe mali yenyewe. Enda kwa ile supermarket. Ingia supermarket jifanye unanunua, weka zile vitu wapi? Weka pale. Wewe jifanye unaingia. Ukitoka hata usiangalie unatoka. So ile kitu itakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hii vitu ni ya nani? Nani aliwacha hapa? Ule soja atafungua, akifungua hivi asiku kumwachia pesa, ulimwachia details za mtu. So anapiganga huyo mtu kumtafuta. Habari yako? Kuna vitu ulisahau kwa supermarket fulani. Mimi sijasahau, mimi nikuibiwa niliibiwa. Kujia basi vitu. Sasa ulikuwa unapata ngazi niende. So hata utapata na mtu, tulikuwa tunapata na maiti haiwezi kufukia sana kwa sababu kwambia wewe ni venye una bahati ulichukuanga pesa lakini vitu zangu ukaniwachia. Kama si hizo vitu kama ulienda nazo ningekuuisha leo.
lakini nimekusamehea, pesa nitatafuta ingine. So ulikuwa unapata bado unajisaidia na hiyo njia. So kutana mtu hauoni vibaya sana, unanielewa? So mimi nikangangana, niko Kakamega, nikatulia. Niko Kakamega, nikakula dozi, zikakuja zikafanya nini? Zikaisha. Kula do nini, ndafikiria ndatoa wapi do? Nipigie wasee area, nitafutie customer wadinga, kadinga kafanya nini? Kauzwe. Ndio nipate do. Kwanza nilinunuanga 340, nilikauzanga 190. Kama kupatiana. Hebu niambie kitu ya 340 unauza 190. Niko Kakamega na nauza juu ya shida. Niko kwa klabu, niko na deni. Lodging yenye nimelaji nikanga karibu 6 months Kakamega bila kufanya lolote, ni kukaa, kukula na kukunywa. Niendanga huko nikuwa na 750 ziliishia huko. Kwa baa, hakuna kazi nyingine nafanya. Huyu ni mtu wa Nairobi amekuja kukaa Mbuku, umekaa mahali nusu mwaka na ufanyi kazi. Ni raundi, unatoka tu kidogo kwa baa. Kwa rumu. Kwa baa, kwa rumu nikakaanga hiyo. So kama nilimaliza 6 months, nikafanya nini? Nikarudi, nikajua singoli imepoa Nairobi. Wacha sasa nirudi wapi? Nirudi Nairobi. Bro, that's why mimi nasema rafiki, tembea peke yako. Tembea peke yako. Na mimi nakubali utembea nini? Utembea peke yako. Mimi nitoka Kakamega after 6 months kuingia hivi kufika hapa Maasai Supermarket hapa Tao. Si hapo ndio gari za Dandora ziko. Nikaingilia gari hapo, nikaingia mtaani. Kumbe venye nimeingilia hapa wa mabeste nimegotea hapa, washapiga simu mtaani. Kupigia nani? Wale makara wangapi? Wale watatu, ile squad ya AC. Nikisema AC kuna wenye wanajua maana ya AC. Makarao ni type mob, but AC kuna kuanga kwa mtaa, unapata kuna wasee wanakuanga ndio machambe, unasikia wewe usipatane na fulani, wewe usipatane na Yusufu, wewe usipatane na Maasai, wewe Maasai akikupata uje atakuangusha. Sawa, hao wanaita ngoma AC, yani ni watu wa kumanda mavijana wahalifu. So wale wa jamaa walikuwa ni hao. Sasa mimi niko wapi? Nimeingia gari, nimejiambia nimeenda mpaka wapi? Mpaka mtaani Dandora. Kuingia kwa nyumba nilichukuanga tu hata siku nikanganga tu baga hapo, nilikuwa nimechoka, nikachukua ka glasi nikapa tu hapa ukae karibu na mlango tu, ile umechoka sasa ndio umefi ile tu nakunywa tu kama maji hivi kong kidogo, mabuti watu wakasimama mbele yangu. Kai nyinyi hata nishindwa kuongea, nikajiuliza watu wamejuaje nimefika sasa tu nimeingia hata ni maji na kunywa, mmejuaje? Na vile nimeshuka pale stage nilikuwa na jamba, sikukubali kushukia stage. Kubali nikuja na mat nishukie huku chini, kuna mahali kulikuwa kunaitwa sharp corner. So nikishukia sharp corner nitapitia pande ya nyumba nikienda kwa, lakini ningeshukia pale kwa main stage kila mtu angeniona. So nikajiuliza nani alinijua. Mimi nikaingia kwa nyumba, wale masoja wakaingia. Kuingia hule mmoja anafanyana hivi, kumuona tu nikajua haki ya Mungu ni kifo. So sitabonga. Jamaa wewe ndio Michi sasa original. Unatoroka hivyo yote sasa, leo tumekupata sasa. Leo unasemaje? Leo unajua kupotea. Na sasa hiyo ujanja yako tutataka tuone mahali imefika. Ona hii Dandora tumekupatia only 3 hours na tunaiset saa hii. Ule jamaa mwenye tunafanyana naye biashara, unajua mkono iko wapi? Iko hapa. Ako ready. Alikuwa ready. Lakini sana mimi nilikuwa na yeye macho kwa macho. Hata wengine sishughuliki na muangalia tu yeye. Hataki ni na hivyo ndio unapata kama vijana udedisho hivyo mtaani. Kama nasema pole, ninasema vibaya munisamehe. But hivyo ndio mavijana udedi sasa. Umeletewa hata sio tu ule before useme hata sio ashakupiga na umekuitwa mwizi. Waliingia wakaniuzia uoga, wakaniambia sasa wewe umekuwa mjanja. Tumekupatia only 3 hours. Sasa tuwe kujua venye utahama huko, tujue venye utatoka huku. Wewe bora tusiai kuona Dandora. Si unajua Dandora vizuri? Tusiai kuonekana Dandora. Na masaa imeanza saa hii na ikasetiwa. Hata kama ni wewe ungefanya, unachukua ile bag ulikuja nao na unafanya nini? Juu hata kama ni ile nyumba, huwezi niambia tutatafuta hiyo gari na hiyo masaa, ile vitu ukuje uziokotoe na ile masaa ni utoke. Kifo yako na hizo vitu, si hizo si mimi ndio niliziba hizo vitu. So nitaweza kubai zingi na mimi nikatoka na nikaenda. So landlord akajifaidi na nini? Na vitu zangu za nyumba. Mimi nikaingia usaidi za umoja. Nilikuja sasa nikijiuliza sasa ninaenda wapi? Nitaishi wapi sasa? Kuna mavijana walikuwa kwetu, bro yangu na kazini yangu walikuwa wamekaa Nairobi, sasa ndio wameanza maisha. Akili yangu ikaniambia utafute hawa watu wa kuhost siku 2 siku 3, siku ikimaliza wiki utakuwa umefanya nini? Mimi nikatoka Dandora nikarudi Kayole. Patanisho nikaenda nikakuta bro yangu na kazini yangu hata hawakuwa najua kenye mimi nafanya, isipokuwa bro yangu mdogo alikuwa na kuluba atajui nini purpose ninafanya, but huyu kazini yangu ajui kabisa. So nikaingia kwa nyumba tukakaa, nikamwambia yeye ni ajeni hii imehappen, nimefungia nyumba mahali fulani na vitu zangu kuja nikapata zimeibiwa. So
Nataka tu nitulie hapo before nitafute nyumba nianze maisha. So ni sawa. Nikakaa pale. Kukaa pale nimeparara. Sina pesa za wale watu ni miezi 6 tumekaa sana bila kuonana. Sasa ile kazi ni rahisi kurudi na kupata msee ni ile ya maombi. Tukatokea kazi kidogo nikapata pesa kidogo nikaweza kujinunulia kama mattress na nikaweza kujikombolea nyumba bila hata blanketi. Kwanza nilipata tu pesa ya nyumba na mattress nikanunua na nikakomboa nyumba. So kwanza nijikaishe. At least ndio siri zangu niweze kujiwekea. So ile mbogi ya dandora nishaiondokea kwa sababu hata vijana wamededidedi kwa ajili yangu. So nisishughulike na hao, wacha niwachane na wachane. So nimeingia umoja. Kuingia umoja ni huko ndio nilikomboanga nyumba. Mali sasa mpaka leo hii nakanga tu bado umoja. So huko ndio nilienda nikakomboa nyumba na nikaendelea na kazi yangu ya kuobtain wase. So tunatokea kazi naenda narudi. So nikasukuma hiyo 2018. But sasa hiyo 2018 akili 2017 nikaenda kuisha. Sijui akili kuja wapi. Nikaanza kuambia God tunibadilishe niwachane na hii kazi. Sasa nikaanza kuwa na hiyo kifeeling akinisaidie niwachane. Kwani anakuja na anza kukua na idea na jiuliza hakuna kitu naweza fanya. But nikijaribu kufikiria sasa ndio nasahau kufikiria kabisa. Ndio najaribu kufikiria kuuza nyanya, kuuza tundimu. Hiyo niuze nipate 1000. Acha nitoke hivi nipate hii kaso nirudi. Ngiliso nirudi. Nitoke. So inanimaliza nguvu ile ya kujifanyia. So nikasimama tukaingia 2018. Kuingia 2018 nikakaa Januari sikuenda kazi. But nisharudi kwa ile kazi ya Kudra sasa. After nimefanya maombi siku 2 siku 3 nikafuata ile connection ya wale sasa nikarudi kikazi sasa rasmi. Kurudi kikazi I remember December sikuenda kazi na January. Juu hata nikienda hiyo kazi juu ya kuumwa na miguu ni juu nisikose chakula kwa nyumba, nisifanye nini. So imefika mahali sasa ilikuwa imefika mahali nimepitisha mwezi mmoja kwa nyumba sana nadaiwa nyumba. Na nadaiwa na ubaya. So ilibidi nitafute wale wa jamaa wa Kudra wale wakujina wazungu. Kwenda na hao asubuhi nimekuja kufungiwa nyumba, nikaenda. Lakini nikamwambia huyo jamaa, unajua ujini nani unafungia nyumba wewe? Mimi unanifungia nyumba? Akingoja, niende nakuja kukulipa miezi 10. Nikirudi nakuja kukulipa 10 months. Nikaenda. Kibati mzuri. Wacha tu niseme tu ni bahati mzuri je nilipatanga. Tukatoka hapo, tukaingia hivyo utawala. Tukakuja wapi hoteli ya Ruto. Tunajua maliko Weston. Upande hivi opposite kuna sijui ni Shell iko hapo. Kwa hiyo petrol station tulikuwa watu 5. Tulikuwa watu ngapi? Ndio kila mtu alitokanga na 120,000. Nikarudi kwa nyumba. Juu nilikuwa naishi bed sitter. Na huyu jamaa anijui Kenya nimewacha dandora. Nilikuja nikamwambia fanya hivi bro. Si nimekalia deposit ya nyumba. Kwa hivyo mimi na wewe tudaiani ile nyumba iko juu. 1 bedroom nalipisha pesa ngapi? 12,000. Mwezi mmoja 2 miezi 3 nikuone kwangu tena. Tafutie watu wa kuhamisha na mimi 5 uende kunywa chai na ujifunze kufungia watu nyumba. Ujifunze kufungia watu nini? Nyumba. Nikahama hapo nikaingia 1 bedroom. So niko kwa ile 1 bedroom sasa nimerudi kwa hii kazi ya wazungu. Nena nabomoa na ruhusa ikawa ni starehe sasa. Sasa nimerudi sasa dandora siharibu pesa yangu na kusponsor watu. Sasa huku ni kukunywa. So nikakaa pale tukafika January, February, March, April. Tukumeingia sasa April ambayo siku yangu ilikuja kufika sasa. Niliwaambia maisha yangu ilipitia vifo 4, si ni kweli? So tumepita 2. Ya ule jamaa alienda kuuawa, nitaka kuuawa na yeye, hiyo ni ya kwanza na petroli. So tuko ya 3 na ya 4. So hii mwezi wa 4 ilikuwa imefika mahali. So sijui nini nilikuwa nimekaa bila kwenda na hiyo squad. Sijui nini ilikuwa imeendelea. So nikawatafuta nikamwambia fanyeni hivi. Nataka kazi, si unichore kesho kazi na nini fulani. Akaniambia hata tuko na nini ya mtu mmoja alafu wewe ukuje pia unakuanga na psyche ya kazi sasa. So mimi kesho yake nikaenda tulikuwa tunapata ngalo Isambu. Nikaenda Isambu. So mimi nikaenda nikakunywa, wengine wakakula, wengine ndio kufika wanafika. So jamaa kwenda kufika ni Maasai Rungu, tulikuwa tunatokea tu saa 6. Exactly ikifika tu saa 6 tunatokea tunarudi saa 8:30. So mimi tumeenda tumekaa wase wamekaa nini ni story. Wamekaa nikamwambia sasa wewe wakaanza kutoa idea. Twende namna gani leo? Nikamwambia twende aje. Hakuna kwenda sijui tunaenda wapi. Hapana. Tuingieni si ni TRM. Tunaenda kutafuta hizo nini mbaya. Pombe ni mbaya. Tunaenda kutafuta hizo sijui mlimo sijui. Tuingie hapa na hapa kumejaa wadozi. Uzuri wa hizo wabishanangi lakini wakajua wewe ni wazimu imekuita. Huku ni wapi? Tulikuwa tunapenda story ya Thika Road. Islando hatutaki mambo ya Islando. Watu wa Islando karibu wote ni wajanja. Na mwizi huko asame yangu. Jamaa akasema tuingieni.
Mimi na maulevi zangu hao sisi tukatoka Roysambu, tukaingia Lamu, hata tu kuingia Lamu, tukatoka tu kidogo tukaenda hapo TRM. Siko hapo tu. Naingia. So kila mseni anaingia na position yake. Mimi nikasunguka, sikuingia na hii gate wenye wasao naingia. Nikaenda na huko nyuma, nikatokea na nyuma. Nikakuja kwa hoteli mara ngapi? Kuna hii ya huku mbele na kuna hii ya huku nyuma. Mimi nikatokea na hii ya huku nyuma. Pale TRM nimetokea na pande ya nyuma. Sasa nimekuja kwa hii hoteli kwa huku nyuma. Kukuja mzungu na Mkorea kuna tubag wanabebanga. Hiyo bag ikosangi dola, haikosangi iPhone. Yaani ikosi kitu ya maana amebeba. Kamba tu kadogo anaekanga hapa. Hiyo bag ukipita nao umemaliza ule mzungu. Ana nguvu tena. So tukaingia pale. Kupiga raundi nikaona Mkorea. Sasa ubaya ulevi huuza mtu. Unajua mtu mlevi aje kujibalance. Najifanya nimekuona, alafu najifanya sikuoni. Venye nilikuwa na msorora akafanya nini? Akashindwa. Sasa akaenda pale akalipa. Akitoka mimi nikapiga jamaa. So akitoka nikatoka na yeye. So, jue bado ananiona mimi niko mlevi. So akaenda akaingia gari. Nadhani sasa akanipimia kwa gari na sisi tukaenda haraka tukaingia kwa gari nikamwambia jeshi unaona ile gari tuifuate. Sasa hiyo gari ikitoka ilitoka akajua basi sasa mimi nimeandamwa kwa sababu ameona nimeingia kwa gari na kuna wase wameingia pum haraka. So yeye alitoka kwa lami akaenda hivyo polepole akwenda mbali akaingia Rosters. Yeye akushuka kwa hiyo gari akushuka na chochote akashuka kwa ameingia huko Naivas akaenda kaita Naivas iko pale Rosters. Sasa nadhani mpaka wale ni Naivas akaita wale masoja. Mimi na squad yangu naye ndio tumefika. Tukikuja si tulikuwa tunapark gari. Ukipark gari hivi tunaruka moja si tunapark wapi? Tunapark hapa. Sasa kuna mashini ambayo sasa ndio inaitwa Qdra sasa. Hiyo mashini unaenda unaekelea kwa gari. Ukiekelea hapa kwa kia gari, mtu atajiuliza itavuruta aje. Sijui kama ushaona gari ikuwa imefunguliwa mlango, inakuanga na ka spring hapa, alafu kuna waya ndefu imeenda mpaka huko. Alafu pale kuna ka spring kameshi. So unapatanga hii funguo ikifunga, unasikia kaka. So ukiekelea ile mashini, uvuruta hii spark. Hii spring yenye iko hapa. Ikivuta hii spark inawachilia ile waya refu ya kwenda mpaka huko. So mlango inafanya nini? Inafunguka. Hiyo mashini ilikuwa hiyo kazi. So mimi kwenda kuwekelea pale, inafanga naenda nawekelea, nikisikia imewachilia, sifai niifungue, nafaa nitoke hapo, nisunguke niende nisimame mahali pengine sasa niekee mwenzangu gedhugu. Mimi na ulevi wangu, lakini najua ni ukombozi wa Mwenyezi Mungu ilikuwa imefika siku hiyo. Nikafanya nini? Nikapiga, nikaweka mashini yangu kwa mfuko na nikaingia ndani ya gari. Skodi yangu kuona hivyo ilirudisha gari nyuma na ikatoa na ikafanya nini? Ikaenda ikaniacha wapi? Hapo. Usisahau Mkorea wangu ameita masoja wako pale kwa Supersan wanaangalia action. Mimi nikaingia pale naona niko free nikachukua laptop, nikachukua kamera ilikuwa hapo kwanza nikaiweka. Kale kakibeti kukafungua hivi mado. Kwenda kutoa hivi nilikuwa nimepora hiyo gari vizuri. Kwenda kurudi hivi nyuma. Raia ule Mkorea watu wa taksi ndio hawa wamejaa nyuma yangu. Mkorea akasema kitu mimi nataka tu ni vitu zangu. Wewe ni mwizi. Akachukua vitu zake akatoa gari yake akafanya nini? Mwenye alikuwa anaibiwa ameenda. Wenye tulikuja nao kuiba wamefanya nini? Wameenda. Mimi mwizi ndio nimebaki wapi? Na nimebaki na kina nani? Nimebaki na raia. Sasa dawa ya raia ni gani? Ni ukanyangwe bro mpaka urudi ushike alaini na ushike adabu. Sijui kama unanipata. So mimi hata nimestuka ile ulevi yote nilikuwa nimekunywa ikashuka. Nimerudi sasa soba. Wale wajamaa wote kukuja Mkorea kutoka wajamaa wa taksi hapo wakasema aje, mmetuzoea sana pia nyinyi. Leo utoki hapa. Sasa jamaa tunataka tumkanyange vizuri. Hapana masoja, endeni mkampigie pale kwa uwanja. Sijui kama unajua Rosters pale supermarket nje. Kuna kwa ile barabara Thika Road iko pale chini. Sasa hili ukitoka hivi na also unakujanga unapita hivi alafu unakuja. Sasa hapa kuna kiwanja. So wajamaa wakasemekana nitolewe hapo nipeleke wapi? Wajamaa wakasema hapana, wajamaa wa Ndudu wakafika. Asha. Kapeleko ile ngambo nyingine. Sasa mali gari za Thika Road zikienda Tao zinasimamanga hapo zikibeba zikienda. Wajamaa wamekuja nimepelekwa hapo kuna wajamaa wa Ndudu wamesimama wapi? Wamesimama hapo nikapelekwa hapo. Umetuzoea. So wajamaa wakakuja na idea tofauti. Tumfanye nini? Hataki wani mmetumewapiga hapa tumafukuza musikiangi. Jamaa mmoja na sitasema ni Mkorino na sitasema Wakorino ni wabaya. Na mimi sitaita Mkorino ni mbaya, but huyo alikuja na idea moja ya ufala sana. Na si vizuri kufikiria hata kama mtu ni mbaya, hebu acha kufa na mashida zake huko, but usije ukajihusisha kitu ambaye hausiki nayo. Sije kama wanielewa, usijihusishe na kitu ambaye usiki nayo. Hata kama wizi si mzuri, sometimes si vizuri.
Unaweza ukaua malaika, ukachangia mambo malaika afanywe kitu. So ule mjamaa alikujanga wa 7 wamenisunguka akasema aje, mimi niko na idea. Huyu jamaa smart venye mnafikiria. Tumfanyeni kitendo yenye watu wataishi wakikumbuka. Kila mtu akipita hapa anajua ile kitendo yenye imefanywa hapo. Hakuna mwizi ataifanya nini? Ataiba. Idea ni gani? Huyu jamaa mimi ndajitolea pikipiki yangu. Tumfunge mguu moja. Alafu mwingine ajitolee pikipiki yake. Tumfunge yeye mguu ingi. Tumvurute kutoka hapa mpaka pale also. Siku hiyo also iko imejengwa venye sasa imejengwa. Sasa imejengwa ni kali sana. So unakumbuka venye kitambo ilikuanga. Uingie hivi kwa hiyo masoko usunguke uletwe hivi. Sasa hii imeundwa ni smart sana. So mwingine ajitolee. Mimi kusikia hivyo nikashinda. Na hawa ni machizi, ni watu wa taksi, hii ni raia. Raia mimi nisunguka wamejaa wawe nini? Awachane na yeye msikizeni. Hapana au ni sasa unasikia hiyo mamchango za watu. Mimi nikakaa chini. Nikakumbuka acha nikwambie. The time yote unafanyanga kitu. Unafanyia mtu kitu. Ni unasikianga Mswahili wakati hii msemo inasemekananga, tenda wema nenda zako. Wachana na hiyo ingine yote. Unanielewa? Mimi nikakumbuka tuko watoi, tuko Kabeta. Sasa wewe mimi ushukuru unasemanga bado my mom akufanyanga vibaya kunipeleka wapi? But si vizuri kupeleka mtoto wapi? Kupeleka mtoto huko. Kuna venye iliniharibu na kuna venye ilinisaidia. Unanielewa? Kwa sababu nilikuja huko ndio nilitoa mafunzo. Wakati unatendea mtu kitu kizuri, na hiyo kitu umeitenda na imeingia ndani ya roho yako na umesikia kabisa umefeel hiyo kitu nimeifanya. Ni kitu poa. Na wewe umefanya nini? Umeenda na umeisahau. Jua hiyo ni akiba. Umefanya nini? Umeweka. Kumbuka, akiba sio ya pesa peke yake. Unaweza ukakosa kuweka pesa kama akiba kusave, but usave blessings. Unanielewa vizuri? So mimi hata kama nilikuwa nafanyanga hiyo shughuli yote, nakumbuka kuna mema nilikuwa nafanya. Unanielewa? Kuna siku nilifanyanga kitendo fulani Tao. Nilikuwa natembea Tao. Tumetoka zetu Girogon, ni kuingia tunaingia wapi? Town. Tukapita pale Koja. Kupita pale Koja, kuna kale katoika alikuwa tuseme katoika 3.5 years to 4 years. So kamepotea, mimi sijui niaje kuliendaka kakajipata Tao. So kako pale Koja na ni kitu saa 4, sasa kamesunguka na watu, kila mtu anakuja, "Gai nika nani? Kai na venye ni kadogo." Anaenda so unapata mtu utashindaje ukiuliza ni kanani badala uchukue hatua ya kufanya nini ya kumsaidia. So mimi venye nilifika pale na maulevi zangu, nadhani ni Mungu, ni kazi tu ya Mungu. Nikafika pale nikasikia sijui kanasema Kikuyu, nikakauliza, Kikuyu unajua kwa nini? Ukienda kwenye Kikuyu utajua vizuri kabisa. Hapana, lakini ango yangu anauza sweet stage. Anauza sweet stage. Gari za Kikuyu ziko wapi? Ndio zile ngambo ile metro. Tukaenda nikaingia. Ile siku tulikuwa nayo kazi wakakataa kwenda. Mmoja akakataa juu tulikuwa 3. Mmoja akakubali, nikamwambia tupeleke huyu mtu hisi turu na tulikuwa walevi, tukampeleka na mimi nikarudi. Unaelewa? So siku hiyo wa jamaa wakinishika wakinifunga hizi kamba, mimi nilikumbuka hiyo kitendo. Lakini haijawahi kuja kwa akili. Sijui ni aje siku ile ilikujanga ikakuja kwa akili. Nikainama tu nikaambia, ewe Mungu niokoe, kuna kitu mzuri nishaifanya. Hebu hiyo kitu leo iniokoe hapa mahali niko. Kubali ukatae. Nikuwa kwa hiyo maombi yangu nilisikia risasi 2 juu. Tua! Ile raia ilikuwa imenifunga na sasa hiyo nimeinama hivyo mguu mmoja shamalizo kufungwa. Ni hii nyingine inaenda kufanya nini? Kukazwa.